Na mwingine jana nilipatia 500. Kaniambia nikumbuke watoto wake, nikumbuke wajukuu wake 500. Hata nitawakumbuka namna gani mimi sasa 500? Hata hakuna mafuta ya gari ya 500. Hiyo labda watu wa pikipiki. Hiyo ni ibada gani sasa? Hiyo ibada ya 500 fanya na waganga wale wako Nairobi, wabegu. Wale toa begu, sijui tatu gapi hizo. Sisi hatuna hiyo, tunakufundisha. Ukitaka kufanya, is up to you. Usipofanya, hapa siwe umenunua. Umetukuta hapa, mimi nakufundisha ukawe na yako. Wale toa begu, sijui tatu gapi hizo. Sisi hatuna hiyo, tunakufundisha. Ukitaka kufanya, is up to you. Usipofanya, hapa siwe umenunua. Umetukuta hapa, mimi nakufundisha ukawe na yako.